Ninaitwa Julius Mushi, ni mkurugenzi wa Field Operation wa taasisi hii ya Tanzania Humanitarian Fund, taasisi ambayo marehemu Joseph Chiwangwa ni moja kati ya waasisi mwenza wa hii taasisi. Kwa kweli tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana na kwa mshtuko ulio mkubwa sana, kwa sababu unapozungumzia THF au Tanzania Humanitarian Fund huwezi kuzungumza bila kumzungumza Joseph Chiwangwa, mtu ambaye alipambana kutoka mwanzo kuhakikisha kwamba maono ya watoto juu ya elimu, juu ya afya, juu ya makazi na kazi yanakuwa bora kwao. Amekuwa na sisi kwa muda wote akipigana, akishirikiana na padri mzalendo Mtanzania Father Alex Gabriel Masango, ambaye kwa sasa yeye yuko Austria kimasomo, ambao wote wawili hao walikuwa ni waasisi wa hii taasisi ambayo wamefanya kazi usiku na mchana kuhakikisha watoto wenye uhitaji wanapata msaada wa pesa za masomo. Yosefu kwetu sisi tutamkumbuka kweli kweli kwa mengi. Amekuwa mbunifu, amekuwa mtu mnyenyekevu, amekuwa mtu ambaye ametumia mpaka rasilimali fedha zake kuhakikisha kwamba watu wenye changamoto kubwa za kiuchumi wanapata elimu. Kwa hivyo sisi tumefiwa na tumefiwa kweli kweli. Na nakumbuka kwamba Bwana Joseph Chiwangwa amekuwa akifanya kazi mpaka hatua za mwisho za maisha yake. Hapa niliposimama nyumbani kwa mama yake, nimekuwa nikija mara nyingi sana kumletea vitu mbalimbali vya kusaini akiwa kitandani, lakini hakuchoka. Nilipomwonea huruma alisema hapana, nitafanya kazi mpaka dakika ya mwisho wa maisha yangu. Kwa hiyo wiki mbili zilizopita nilikuwa hapa nyumbani nikimletea baadhi ya cheki za kusaini, lakini vile vile pia nikimletea baadhi ya barua za kubadilisha, at least kumsaidie baadhi ya kazi, kwa sababu asilimia kama 80 ya dokumenti zetu walikuwa nazo Mr. Joseph Chiwangwa. Kwa hiyo hizi wiki mbili za mwisho tumekuwa hapa nyumbani mara nyingi akiomba yeye mwenyewe kwamba anaomba baadhi ya vitu avi approve viende kwa watu wengine ili utendaji usisimame. Huu ni moyo wa ajabu sana kwa mtu. Ni moyo wa ajabu sana. Kwa hivyo sisi hatuna cha kufanya, tunamuombea. Hatutayaishi yale ambayo alitazamia yafanyike. Taasisi bado ni changa, imeanza mwaka jana. Kwa kuna malengo mengi tuliyapanga na mengi aliyapanga kabla tujafika mwisho, basi Mwenyezi Mungu mwenyewe amemuita kwake mbinguni. Kwa hiyo katika kumwenzi tumedhamiria kufanya yale yote ambayo matamanio yake na macho yake yalikuwa yashuhudie. Kwa bahati mbaya basi Joseph amelala. Kwa hiyo tutamwenzi kwa kuyafanya yale yote. Yeye na familia yake wamekuwa marafiki zetu, mke wake mama mzungu hapa, mtoto wake mama mwenyewe wamekuwa na sisi mara zote kama marafiki wa familia yetu ya Tanzania Humanitarian Fund. Basi Mwenyezi Mungu sisi tunamuomba tu awatie faraja wana familia, na tunaamini ya kwamba Joseph amelala, lakini kazi zake na kazi zetu za THF zitaendelea mbinguni. Basi raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Yesu Kristo. Amen. Kwa jina la Frank Rogers na mbele kutoka kwa Asini. Kwa wasifu mfupi wa Joseph Chiwangwa, kwa sisi tunamfahamu tokea tangu ameanza chuo cha hii mwaka wa kwanza. Tukajiona kuanzia hapo mpaka alipofikia stage kwamba akaoa na mengine yote, na pia tunashukuru Mungu ni kwamba kipindi anapoumwa tujitahidi sana kwenda kumuona mpaka stage ya mwisho, na last time tumemuona Jose ni kama wiki mbili zilizopita kabla ya kifo cha leo. Alikuja akatoa, jamani, ndugu zangu, kwa sasa hivi niko safi na salama. Tukashukuru sana kwa stage iliyofikia kwa sasa hivi. Basi Mungu mwema, tutaonana zaidi ndugu yetu. Tumekaa naye at least 2 or 3 hours tunaongea, tunajua kwamba atupe mlongo wake wa kuumwa na mwingine aliyopitia hospitali, ingawa tulienda kumuona ile tutaka yeye kama yeye mwenyewe msiki atuambie nini kilichomkuta mpaka tufikia stage ya kupata nafuu, akatupa kwa yeye mwenyewe alivyoona kwamba kutoficha nini kinachoendelea mlongo wake zaidi. Basi ina tatizo, tunashukuru Mungu, tukaomba naye baada ya kadhaa tukamruhusu rudi nyumbani kupumzika. Mpaka leo hii Mwenyezi Mungu kamuona kwamba kijana wangu aje kupumzika. Tunamshukuru Mungu kwa yote alitufanyia. Ni mtu wetu wa karibu sana, amemsaidia kwa mengi.
kwa hapa tulipofikia, na yeye pia tumesaidiana naye kwa mengi, tumeongea mengi, tumejadiliana mengi, tumefanikisha mambo mengi, na mengine ingawa tulishayapanga, ingawa hayakuweza kukamilika kwa sababu Mwenyezi Mungu kamwa yeye kama yeye kumpumzisha kwanza, ampunguzie mzigo. So sisi kama vijana Kurasini tushukuru Mungu, hatutaweza kumsahau kirahisi kama hivyo, ila tu Mungu atupe uzima na wepesi zaidi tuweze kujuana hivi kama hivi. Na pia tunaomba familia yake katika kipindi kigumu waweze kukaza moyo, wapige moyo konde, wajue jinsi ya kupambana na hali hii. Sisi kama vijana Kurasini tunaomba kwa hilo, tunawashukuru sana, tunamshukuru Joseph. Mungu amsaidie huko alipofika, ampe tu kauli thabiti, tutafika wote pamoja. Amen. Basi nimesimama mbele yenu kwa niaba ya taasisi ya Mpefu pamoja na THF, ikiwa ni mojawapo wa muasisi mwenza wa taasisi ya THF. Nikimzungumzia kaka Joseph Chiwango ambaye alikuwa ni dira katika taasisi yetu ya THF. Tumeanza kupambana naye kutoka taasisi hii ikiwa Mpefu, Mtwara Pastoral Education Fund, mpaka kufikia sasa kwenye taasisi ya Tanzania Humanitarian Fund. Hakika nashindwa kuelezea kwa uzuri zaidi kwa sababu kaka Joseph Chiwango amekuwa msaada mkubwa na dira kubwa katika taasisi ya THF, akitoa mawazo yake toka kuanzishwa kwa taasisi ile ya Mpefu mpaka kuja kuanza taasisi ya THF. Kama taasisi tumeondokewa na mtu muhimu sana, muhimili mkubwa sana katika taasisi yetu, kwani alikuwa dila, alikuwa kiongozi, alikuwa ni mtu mwenye mawazo makubwa sana, na maono yake alikuwa ni makubwa kwa habari ya taasisi ya Tanzania Humanitarian Fund ambayo inajihusisha na kutafuta fedha kwa ajili ya kusaidia wanafunzi wahitaji. Binafsi kama kaka Joseph Chiwango ni msaada mkubwa kwa sababu alikuwa ni kaka anayependa wahitaji. Hapendi mtoto apite kwenye mazingira magumu ashindwe kusoma kwa sababu ya ada. Kwa hiyo akaunganisha mawazo yake pamoja na mawazo ya waasisi wengine kuweza kuunda chombo hiki kizuri cha THF kwa lengo la kuwainua wale watoto wanaotoka katika mazingira magumu waweze kusoma. Kwa hiyo tunazidi kumuombea kwa Mungu kwa sababu sisi kama taasisi tuna majonzi yasiyoelezeka kwa sababu amekuwa msaada mkubwa kwetu. Amekuwa na mawazo makubwa, na nakumbuka alikuwa anasema kwamba mdogo wangu Castilia, hii taasisi naiona mbali. Itafikia mahali Tanzania yetu hatutakuwa na watoto wanaokaa mtaani kwa sababu ya kukosa ada, wakati sisi tumepewa nguvu, tumepewa uhai, tumepewa uwezo. Kwa hiyo akasema nitapambana vilivyo kuhakikisha watoto wanyonge wanapata msaada, wanasaidika, nao wanapata haki ya kupata elimu na kufikia malengo yao. Kwa hiyo kama taasisi tumeondokewa na mtu muhimu, mtu mkubwa sana. Na nikiendelea pia kumwakilisha mkurugenzi wa taasisi hii Father Alex Masango ambaye mpaka saizi yuko Austria, ana majozi mazito. Tukiongea naye anamwambia, mwanangu, sina cha kuelezea kuhusiana na kaka Jose, nashindwa cha kuongea kwa sababu ameniacha mwenyewe. Alikuwa ni mbeba maono, alikuwa ni mtu ambaye wameshikamana vizuri na Father akihakikisha kwamba wataipeleka hii taasisi mbali. Kwa hiyo anaona amebaki mnyonge. Sisi tumeachwa wenyewe, lakini tunaamini kwa yale mazuri ambayo ameyafanya tutayaenzi na tutaendelea kupambana kuhakikisha huko aliko anafurahi kwamba zile juhudi na ile sadaka yake ya muda pamoja na hali na kazi na juhudi ambayo ameitoa kwa ajili ya taasisi hii haiendi bure. Sisi tunakuombea kaka Jose, Mungu azidi kukupumzisha salama, lakini zaidi tunakuahidi kwamba tutaendelea kupambana ili hii taasisi ya THF ambayo ulikuwa mmoja wapo wa mwanzilishi tuhakikishe inasonga mbele na kufikia malengo. Hatuna la ziada kaka, tunakupenda, tunakutakia safari njema, upumzike kwa amani. Amen. Kwa majina anaitwa Jabir Omari Salum. Kwa masikitiko makubwa nilipokea taarifa ya kufariki kwa Joseph Pius Chiwango. Chiwango kwangu mimi ni zaidi ya ndugu kwa sababu nimesoma naye O-level katika shule ya Lang'atabora. Chiwango hakuwahi kubadilika tabia zake tangu nipo naye shule na mpaka tunakuja maisha ya mtaani, tumeenda mavyuo, tumeenda wapi, lakini alikuwa ni zaidi ya ndugu. Kwa zaidi ya miaka 25 tulikuwa tuna uhusiano mzuri kama familia, na hata msiba ni pigo kubwa sana upande wetu, kwa sababu tulikuwa tunaishi kama familia, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu kampenda zaidi. Sisi kama familia ya LBSS tulimpenda sana, lakini ndio hivyo, hakuna anayejua kesho.
Kwa upande wa maisha halisi, kama nilivyosema, Chiwango hakuwahi kubadilika. Kuanzia tunakula msoto shuleni, tupo form 1 mpaka tumekuja kwenye maisha na kila mtu ana familia yake. Kwangu mimi ni zaidi ya pigo. Yaani nashindwa nini niseme. Lakini kazi ya Mungu haina makosa. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Amen. Kwa majina naitwa Zena Mvungi. Ni mtu ambaye amefariki ni mwanafunzi mwenzangu nilisoma naye O level katika shule ya sekondari Lang'ata Bora iliyopo Mwanga, Kilimanjaro. Na Joseph Chiwango ambaye ni marehemu alikuwepo, ni mtu ambaye ni mchangamfu sana, ni mtu mwenye ushirikiano, mwenye upendo, mwenye hofu na Mungu. Alikuwa hataki akikuona umenuna lazima aje kukuchekesha tu, yani hakikishe kwamba hauna hasira zote zimeisha. Ni mtu ambaye yani tulivyokuwa O level alikuwa ni mtu ambaye lazima amsaidie mtu anapoona ameshindwa kusoma, yani haelewi anachokisoma, lazima amsaidie, hakikishe naye amefaulu kama yeye alivyofaulu. Na baada ya kumaliza O level, Joseph Chiwango ambaye ndio marehemu bado tuliendelea kuwa naye pamoja katika grupu letu la Lang'ata Bora, ambapo aliendelea kuonesha umoja, ushirikiano na upendo katika grupu. Hata pale mwenzetu anapopata tatizo, changamoto au kipindi cha furaha, tulikopo naye pamoja, ana mshikamano, ushirikiano, atahakikisha jambo lazima litimie pale linapotokea katika grupu la wana Labosesco ambao tumesoma naye. Alikuwa na upendo sana na tulimpenda pia sana. Alikuwa na ushirikiano na alikuwa lazima changamoto yote ambayo inatokea lazima aoneshe ushirikiano na hakikishe changamoto hiyo inatatulika kama kiongozi. Na alikuwa ni mmoja wa kiongozi wa grupu letu la Labosesco ambao tulimaliza Lang'ata Bora. Tulimpenda sana, lakini tunaamini Mungu alimpenda zaidi. Mungu wa milele mwangazie. Amina. Jina langu naitwa George Leonard Chiwango. Mimi ni baba mkubwa wa huyu mtoto. Babake mzazi ni mdogo wangu mimi anayefuata kwangu. Huyu ni kijana wetu ambaye tuliishi naye tokea utoto wake. Alizaliwa kule Mbeya, kwa sababu sisi baba yetu alikuwa anaishi Mbeya. Kwa hiyo na yeye alizaliwa kule Mbeya wakati sisi wote tupo kule Mbeya. Lakini baadaye alichukuliwa na shangazi yake akaja kuishi huku Dar es Salaam na akasoma huku Dar es Salaam. Kwa kweli huu msiba umetugusa sana, kwa sababu huyu kijana alikuwa ni miongoni mwa vijana ambao wanachipukia na alikuwa anaonyesha kwamba ana uthubutu katika mambo mengi, na alikuwa ni kijana ambaye anajitahidi katika kufanya shughuli nyingi ambazo ziliibua vipaji vingi sana katika huyu kijana. Na kwa kweli ninaweza nikasema kwamba pengo lake ni kubwa, ila kwa kuwa ni kazi ya Mungu hatuna namna, lakini pengo lake katika familia yake au katika jamii yake kwa kweli ni kubwa. Na alikuwa ni mtu wa watu kwa kweli. Alikuwa ni mtu wa watu na alikuwa anasaidia wengi, alikuwa habagui.